Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 5 mwaka 2023. Somo la leo linasema mshindi mwenye nguvu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Sauti ya Mungu inasikika kutoka mbinguni, ikitangaza siku na saa ya kuja kwake Yesu, na kutoa agano la milele kwa watu wake. Kama ngurumo za radi yenye sauti kubwa kabisa, maneno yake yanapita duniani. Waisraeli wa Mungu wanasimama wakisikiliza, macho yao yakiwa yamekazwa kuelekea juu. Nyuso zao zimeangazwa kwa utukufu wake, na zinang'aa kama uso wa Musa aliposhuka kutoka Sinai. Waovu hawawezi kuangalia. Na pale baraka inapotamkwa juu ya wale ambao wamheshimu Mungu kwa kuitunza sabato yake kuwa takatifu, kuna kelele kuu ya ushindi. Punde kunatokea upande wa mashariki wingu dogo jeusi, karibu nusu ya ukubwa wa mkono wa mtu, na wingu ambalo linamzunguka Mwokozi, na ambalo linaonekana kwa mbali kuwa limefunikwa na giza. Watu wa Mungu wanajua kuwa hii ni ishara ya mwana wa Adamu. Kwa ukimya makini, wanaliona wakati linapoikaribia dunia, likizidi kuwa angavu na lenye utukufu zaidi, mpaka linapokuwa wingu kubwa jeupe. Msingi wake ni utukufu kama moto uteketezao, na juu yake upinde wa mvua wa agano. Yesu anasafiri kama mshindi mwenye nguvu. Sasa si mtu wa huzuni, wa kunywa kikombe cha uchungu, cha aibu na ole. Anakuja mshindi mbinguni na duniani, kuhukumu walio hai na wafu, mwaminifu na wa kweli. Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 ya 11 na aya ya 14. Kwa nyimbo zenye sauti za mbinguni, malaika watakatifu, umati mkubwa usiohesabika, wanamtumikia katika njia yake. Anga linaonekana kujazwa na maumbo yenye kumetameta, 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Hakuna kalamu ya mwanadamu inayoweza kuonesha taswira ya tukio hilo, wala akili za mwanadamu kutosha kufahamu uzuri wake. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake, na mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Habakuki sura ya 3 aya 3 na ya 4. Kadiri wingu hili hai linavyozidi kukaribia, kila jicho linamuona mfalme wa uzima. Hakuna taji ya miiba sasa kukiharibu kichwa chake kitakatifu, bali taji ya utukufu inakaa kwenye paji lake takatifu. Uso wake unang'aa kuliko mwangaza wa jua la adhuhuri, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake: mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 aya ya 16. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, labda nitamsherekea Yesu kama Mwokozi anayeteseka aliyeniokoa kutoka dhambini. Lakini je, ninaweza kusimulia wakati ambapo Yesu amekuwa ni mshindi mwenye nguvu kwangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.